leo hii tumeamua kana kwamba sisi wote pamoja tukuje kwa afisi wa governor ili tumuonyeshe kana kwamba hatuko hatuna furaha na shughuli yao ya ofisi. Hao wenye walikuwa na yafaa wasanye ushuru walituambia kana kwamba kabla wajapitisha watakuja kwetu tukae chini ndipo sasa baadaye wapitishe huko bungeni, lakini hatukuitwa, tulishtukia tu vitu zinaendelea. Therefore leo nataka kuambia kana kwamba hatulipishi chochote hadi governor wetu akuje kwetu atuongeleshe na vitu virudishwe kwa meza. Upande wa SES waliamua wakainua sana kitambo, ilikuanga kwa 1 to 7 ton ilikuanga 50, wao wameingiza 300 per trip, na kama ni gari zaidi ya 7.1 ni 500 per trip, na zidi ya tani 10 ni 1000. Sasa hatuwezi kubali kamwe. Kwa hivyo kama ni ballast hii kokoto changarawe na mawe na hizo zingine, wameamua gari tani moja hadi saba inalipisha 500 kila trip. Utaingiza watu wa Ugunja, watu wa Ugenya, watu wa Yala, watu wa Nyadorera, kila mahali wa county hapa. Siku hiyo hakuna shughuli kenye itafanyika kwa hii town hii. Sote tutakuwa hapa na hayo magari yote ndio ofisi yetu, tutakuja nazo hapa.